Familia mbili kutoka eneo la Turbi, kaunti ya Marsabit, zinahangaika baada ya watoto wao kutekwa nyara na majambazi walipokuwa kilisho mangamia siku sita zilizopita. Familia ya vijana hao wawili inasema kuwa hawajapata usaidizi wa kutosha kutoka kwa maafisa wa usalama. Ndivyo hali ilivyo eneo la Turbi, kaunti ya Marsabit. Familia mbili zikiwa na wasiwasi chungu nzima baada ya wana wao kutoweka. Watoto hao, Ibrae Forole mwenye umri wa miaka 13 na Hussein Ali wa miaka 17, walikuwa kilisha ngamia wao walipotekwa nyara na majambazi siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Wakazi wa hapa wanadai kuwa hiki ni kisa cha nne sasa kwa muda wa miezi miwili. Kisa ya kwanza ilikuwa ya mzee moja mchungaji, alichukuliwa hivyo hivyo, akauliwa. Ya pili ikatokea watoto wa shule wakauawa usiku. Kisa nyingine ikatokea mzee akatekwa nyara na ng'ombe, alikuwa mchungaji anachunga ng'ombe, akatekwa nyara akauliwa. Tunafikiria kwa sababu ni wahalifu wamewachukua, nia yao ni mbaya, nia na madhumuni yao ni mbaya, na tunafikiri, kwangu mimi nafikiria kwamba security people here, they are not doing enough. So we will need justice for these children. We just need justice. We want them alive, and if they are gone, they are dead, we want their bodies. So that we bury our own. Babake Ibrae Forole, mzee Forole Buri, anaitaka serikali kumtafuta mwanawe huyo wa pekee. Naomba hii ifikie rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na waziri Matiang'i. Nilimgoja mtoto wangu awalete mifugo nyumbani hadi saa tatu hiyo siku, lakini nikamkosa. Mpaka waleo sijamuona mtoto wangu tena. Na hii ni hofu tumekuwa tukiishi nayo kwa muda, hata saa hii wakati kuna operesheni Marsabit. OCPD wa Turbi John Sichei anasema kwamba operesheni ya kuwatafuta wawili hao inayohusisha maafisa wake na wengine kutoka Sololo inaendelea.